Ah, we uongo. Ah, yeah. Frank. Sasa Juma, wewe unashangaa nini? Hmm? Wewe hata usishangae wala nini. Naomba tu nikwambie hata ile mimba yenyewe ni ya Frank. Upo babu. Ndio maana kipindi kile alikuwa anapambana ili ile mimba itolewe. Ukumbuki na ile aliumwa hapa akabebwa kama mzigo mzobe mzobe. Unajisaulisha. Unajua Eva, usiongee hayo maneno ndugu yangu, hayo maneno ni mazito. Mazito mazito. Na uwezi jua madhara yake nini undani ujue. Yaani na mimi kiukweli hilo swala lako hilo la unaloniambia mimi siliamini. Kwa sababu Frank kwa Naira. Yaani Frank Naira. Yaani kwamba Frank Naira hai hai. Ah we. Frank anazalau wewe. Yaani Frank eh we. Ha. Iti Frank Naira I love you. Aya. Ha. Ha. Uongo. Frank anazalau eh? Sana. Juma. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Alafu kama unataka kujua sasa. Sasa hivi anza kumchunguza Frank. Wewe muangalie tu. Zile mbwembwe zake zile kama utaziona. Babu hana amani yule nakwambia. Yaani anatamani ardhi itoboke. Adubukie apote aibu Juma. Ama kweli jamani. Hiyo kweli aibu. Lakini sasa unajua Eva, yani hiyo hilo swali litakuwa baya sana unajua. Yani bili maskini ya Mungu alikuwa anahangaika anapinduka maskini ya Mungu, kumbe kaka yake anaminya kwa nyuma tu anaminya Naira. Kimya kimya maskini ya Mungu. Kimya kimya. Ah! Ayaya. Juma. Anasema wewe Umbea utakuja kuchukua vibaya wewe. Anishike Naira. Usiambiwe kitu Juma unashuka kuongea taratibu. Yatakuja kukushinda wewe. Nani Eva? Eva. Kwenda. Mwamba huyu hapa. Ten. Ukimwona tu unamjua Eva, kazi unayo. Kazi yapo. Eva.